ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ثم اصلي واسلم على رسول الكريم وعلى اله واصحابه ومن اتبع بهداه وسن بسنته الى يوم الدين. اما بعد kwezi tego kitukufu mawakala boko kazila kaibu hodhukuru ya mazina hayo haruma tukufu wa madaun lamtendoni mwanesheni ze salamu kaungardura yanazo haruma ya mbebo ya mnyezimu ikawo hazivumbu wa haruma ya Qur'an tsenda tsidotu hamba basi nimwambia na salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwezi omkaonsiwa ndisao abaha unungu unafasiri na wandu mahususu wakautarajiwa oharuma omkaonsiwa ikao owinji wa hao ngwao bangu hawakiliwa nuwaze wa hatu njumulie bahati ya uwanika ya mazina hao haruma rektengodinu urdiri rehe ya programu itarajiwa wanile mazamana waheze parti msanganyivu wawafikiana ulunga na wazima rambe ukaya lize parti pro komune pro komune ikawo hashingazija unu msanganyivu waheze parti wakubaliana wazima wende kinyume neyesi kwezi ekantu hanzanide zenyiso bekandungwa tsehao ngamono nyiso za huzuni na hamu watina kutambulia na kiyo na ngamjue fasiri ya hizo shawa na mangu watu zama haukaya zini nyiso za hamu za tabu na yezimbi na mashaka nizo nadara zifikirie imustaku bali hatu ewa waparoga nu wandu hindini waparo ni ba wandu wananyanyi wahebavu ya mitami hundi sembenuwa homjini wali ya mitami inu ya mitami hundi kami waparana vanu wazima niletengo lakizile ralivu wa vanu watinde lwa ni SJ Hasani Elbarwan ngabo emana mafundi wangu ya nisomesa siyasa haruma FNG rimjua wazina la Yusuf Madibana governor ya vila ujoma udeta mbarezi waite pite nasimu vanu ngabo reporto paro lira zida ngasina mesue Jafar Abdal Jafar Abbas yangu harumashe siwa jirani mzuwani auji au siwa mananya amadade tengo wazitarajia woi director general Tahir gasina e coordinateur Dino Mmadi shaka ijatosha detengo hilo libalia na wazaza hatu wanashwa hatu bokongo representer yo mzaze mwenza yu mashallah woi sabtia yakawakili le chama laki a gamjua mzaze wenu gabo nemana mfahatu mzatzatu nisiwati wanu wakawaki ze parti laza mbabano wajewa ulisiwa lesu alazima garanza urelewe ye maudu ya hatu 2024 samahani basi na 2023 mezi ya waza meyari bakia mtuwaza nikerule ananikaimfu vihamande shumu haukaya wa upepo wa serikantinefu uliezi baza hango sirene amfu vize kalima bazo na zikaifu nga wadu wa sambari nga mina mame ngomira la ura miramu nena mna hii shanga mkubalu kame mfu zeme mwona zikaifu kabla nidepara emana nyasi manahani ujio la renyo mdongo bada mimi mtuma mdani na mdala mwono nga mwambioni nga njona shanga mtsaho hati ekisilamu wabuto waifatiha ngewe njiwa haruma kezi kemba kabla ya mwana hanyu wejo kinyumanu na kikewe kwa kina ya hajaya hangu ndanyu na kenzima ni kusudia wa ndwechi gani kusudiao ikaye zihiro siri lova unowa tiyo
lowenji watabi hawo waydai diawo hamade halna ngwaza nyisoba nukalangamina hamu ya hensi ngari saidi ngari ikusudiawo said sabiq simpaka ni wambele ziwa lezina mnyezi ngono mifazo babali rejaliye ikai makafira yahema na hanu mwana nyanyi Muhammad Hassani yari lawa ranzi osikwa jana harumo mjuzio wasi na humbua tobia zahe ngamumju hao ikai makafira hae haukata kifula nikiwa efatiha nami nsila ujomra tize mekrozinu nejatsaha samaha nyikuba nami ngami natoma ya ukaya tibewa samba nai tikosa sirongo wa kijewili niletengwe ngalijohu samini haukati sabiki tibambia nukaya mimo otomtiti shaka mjaru miwa ngumendi nake mdu miwa mwotomtiti na mbaba fulanika na mtiti katha likema hamegomira darumasa manabia na mkeza rengwe mnisamini haida halatijo kajir salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa la'afu amikum Fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم kwezi wazee wangu kwezi madombana wa daula ya kaya ni juka huja ikamwa benze kwezi mashababi kao nganivaru wazaza wangu wanasha wangu na ndoasha wangu walio vanu no watio vanu wazidunga o hanzia za mawasiliano wa mundao bahati wazola bahani wajuzi wala badia nyoti pia Elezina lahemi tamuri kamil wanbiha idara kiobalia nibujilolinu mwanambi ya nejava numawieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu tizi njiza hamba ezari hewe habanu bunjili wa madalinu nalizugulia wa haruma ingazija nyonti nyonti nga mziona wa haruma zero sosio mitamihuli wanuwele ikina watabihao watkozao waivi wao neyezi ya igweshanguru shivirao harumai daula ya Komoro haizo rijabanu rijeri wanese rishilie imadhamana wanu rimone seni iza hatufikra hamade na mnazivirao enge tina wakati wula tata hale banga rjoze nziangizo hule na wakati usa uja na vroenge ya nangabuzi njiza hamba besinga rjoze zita Kwa hali yao wananchari wao, shanga rinjao ziani, rimonese ibarama jihangu. Ibarama jihangu, handani, badari lungu ya Fatiha, gardu lunga aya za Qur'an, zijo soma, ni mwana hanyu, Ibrahim, ta ala fele tafadwal, mwashkura, brema mbao. Mengeda, Ibrahim. Marahati. واعتصموا بالله بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار
لكم منها كذلك يبين الله. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Gulu jedia ikurani kao ende na usoma wano ikeshifa umushahensi ya hatu ibadilihe ilawe hongamani kao ise dugu beke blamba itubunga wani enge dubao inu se dugu ya bakisha nyezi mgu ya rizaoni ya ruko hongamani barika na zimshigao haizo ibarama jihangu tina uleta gamjo halisa na singa lupa rai mze wa hatu wamana waheli kungumanyo linu wamana ikao garimonao hena katu aranguu ramali rajitadi ya jia onese eza hezu fikra SJ Hassan El Barwan tafadwa Bismillahirrahmanirrahim. Tukufu reni madame liyo Nesunwa le jinji la mtami uli sembenoa Mwashi isu wa mji Shaibwani Itarishi wa Mwonano na mkonti ya manda hunu Nwana jamuika odu wapanya we koordinasyon ya hefro Uliyo de masuala Ikao de adumani wa Wende elewa ema katiyadu watukufu wa mji wa Ibwani nane mtami ulio kamili nane mtipia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh zijauka ya nrengefu mvu umale chengwelinu leo sidohanda alatimara avili shari dungi ya haku haku abutawa za zefikra za hatu na ukitekeleza Humu oneni ya rumaizo ikawu lezuka mbabasa. Intinu, intinti ya mdumzima, Sheimani na Shirini ikewuka ya Adamu na Hawa wakati wakautabaza ya dunia inu. Nane zenza ya zao wazaza hatu nuwariza ya honsi pia. Wajana uka ya batike ma wai, batike wandu ikawongo jo umenya omkusudio wanjema ekaisar wasu ili duniani. Izo ikawo nizo rao na emakatiabi ila rika uo na ukayasi sawa, hejamu, hausilamu, homkonsi, ena mna ikawo doradunga na bala raka uro muhonoru maisha ula izimashira. Ikawo nesakaya unufahari wa wanwika ongo wa juwao, posta arabu hao, hala maisha hao na ilankulio hao, ya ukawo juwa, wa hadisi, wa furana, sha, ekazgaza wa uamala, wa ukayarishinde ribaliensi inu, ngarjoka badzima, rifunge badzima, rienshi vazimba izo ikawo nizo rohambaja na jumashongo rionesa uka ya haini mahalika uduri nji yao garomba mguke malaho yao yao malaho walona wanajamu wenzamuo walona imani na akli ya uka ya malaho yao ya enjeze ya kane wana sasidu wana ikawo wajo uka ya wavuriwa ya maisha hao wakatika hao babu sirkali ya mandaiki. Iso ikawo nizo rambaja na karnau za mbele leo sena. Akwa rungwa onao nguwa ishi yao. Hemna
Shongo ikawa hani mdugu kazobu hae, ayihono ze nungoye na mna ikawa ulezambuwa wakabati ujua mbaka leo kasujua, aule wakajaishia, aule wakajatamala kize nungoye ikawa ulezabali wazenda hao, shahani mdugu joba mika ulezenda hao, nunamne mananyo mba mika ulea kaza hundu. Izozi panya ukayarije hunu noru. Rije sembenwa iwani. Nikeri mabiene fikrai kaode azalishiana, Nezeta burzio nao rumo mchaguzi wa hondu madhomana ikawudu wajuka wanza waendese na hondu waka watende waendesa. Yezi nane maisha wana jamu wa ekumoro. Kajasimami ya abubas, sharanzeli lese muono rijele zenono nro ya ukaya. Ula manajamu ikawudu ya mpanye kudeta. Ya 99. Rahuluku kaila kuteta ukaba kaya ezi ya kakamil na ukaya ezi ya kakamil yabo ifutwa hema na nyasi kao de uloleo azali atmanu. Azali atmanu katia kauja 99 afanya inurambao kuteta amba ila interposition hadewa na jamu pia hajini kao uwezo wa ukaya zendongo ya jozifanya yengu jozifanya eche hata hawa wananya wananya ikawudu wa mkubali hendende haendesa emadraka awe madrasa ya heyezi hae hata wasuli 2002 shazi fungo ikawudu za rakara mfunga rikari hansi sharia mshinji. Sharia mshinji ikawudu shorombe hawa deza ya korza fumboni ikawudu zizalimisha ukaya lazimisha ukaya haini wanaja muajuka ukaya marais. Shangwa una muja wa mahamine, una mahamitsanu, hena mnaya wa yusui. Eka ila warma isi wa izima gajonda arima isi wa mwana nyao. Ila wa isi wa mwana nyao gajonda arima isi wa shararu sha mwana nyao tsena atashi wa sui. Shaizo ikawa nizo rajara fungana sinae, vazima ya kubali, esharia mshinji nishu. Hajabu hari 2006, kajane wa ukabala banji wakakana ujua wenda. Aka utahaya fanye zibwata na vire kajakiri ya miseki kaude ala Sweden Afrika nane ya kunguma anyo lae dunia pia lae community African waja nwana jamu ikawudu waka hujia waende seze kuti hizo isonga eza kaya ema militari ikawudu waka ufanyaze janibu ikawudu wa lungone seze vote ema katia anu ya viri ya jao haude ya kaya wavehu haru mwema bengwe hao ne mabevo hao. Wende wahansi wako joko ujua ubiro wa ni zivuti za kawiri. Zivuti hizo zibiri haupole 2006 sambi haja. Likubali ya naswansi pia kaze voti zikiri. Likahamba kwa uwade wa utahaezi na udhulumu wana jamu. Uhisa cha 2006 onra 2011. Iharaka ija. Nane umavuta maya isonge za ukaya zivuti za 2011. Wakati kao lewe mwana nyasi ikliru ya nikiwa yezi haibali hata 2016 shu wade kujaransi 2016 likubali ya nukangarendao wakati ya mandu wo ima kandideka uloka wende wabuni wanafasi waende wansi pia wakati uwa waka makandida mungomili na wane ijairu husuka ya wabakisha wane auda wararu wararu e mwana nyasi azali asumani akubali waka kandida mwa mchezo wa bili au mchezo wa rareka na mzora mbina mnaibu ukubali yana ukaya angarifanyao mchezo wapoti uo ze voti zibirindo haukaya wala wanrikao waka mbali na mbali watanganyi hawamnika wamkubali ya ukaya yendu wa utendensi inu waliwaza zila pia za birarmaze kutetane za gungabu. Zokoli mkomori kajata wa akili mkomori ya ene wakaya haini namna joka upanya mjo kusugia mananya upano na ee ene mjo kaushina ya panye za zamana ikawi za handisensi yono kaya abdo alirikubali uraisi huo wa 2016 cha 2016 ibwana woi huu hadazi wahani ibwana woi hezekalizi za hani. Ibwana woye ze tartibu kaza ubenu wakayasi mru wa kweli. Shambri kawa yudu manyeza hae basi. Kwanza ke mhu, kwanza ke jira, kwanza ke mru kawa kabati mru jokubali kawa yeye.
yake kafanya hivyo nzao alidhulumu hadhulumwezi luka ila tomara kanio luka ya garduka ubirena mnarabali ya sharia mshindi za 2001 ajashi kiafutra rija 2018 ende afanya ze asizi ze asizi zo zende mtubwa kajaza rongo so luka wii na ujiro wa maisha so ni zende mgori zio na ubali 2018 ajafanya referendum keja votewa aibali ya hende amba kai votewa onro fungwa pili 2018 hafanya ikao zone zero luduka ya 2018 ihati madepite ni madepite wa waka huja halafu kumashari ya ikao nisho asitongeza madepite kawa kuleri nzima wansi pia shabo tibasi weja 2019 hajini kampaslu ya ukaya asubuti hamba ya ukaya mahamili miraru nafanya yuchi waziwa 2016 na 2019 yukartu yu wazaru mashisabu shaye manda vanu 2019 doradisao ya jende 2024 mungenga muna ukaya umru ikawa atashile shari ya mshinji ikawa nisho shahansi iwa asubuti hamba ukaya isatu wa mahamiraru yuchwe hai ya abo hansi ukaya dunia ino katazo kwa ndazahi ujua ba minja fanya ndongo minja paru fanya ndongo hama dena mnaza mba ormele kumbuma yula hiduni asukuti amba ukaya ondupi ya sawa kabati tabu ngazi kabati tabu komori kabati maisha madziro kabati ya poro juha mri amba tijau zozo tipia asukuti amba hadiari faza ya thawu ya ukaya haini mdugu shindo ahunru milioni wanusu mwahaz haini mdugu lobo ntijuwanu ya kansize revenuza hizo milioni wanusu ya mingi ze 1500 dolari kawa hizo hapa ukeni ze ambe asukuti amba kani mdugu sujua kaa wandu walo muhonze hulu kaa wandu walo barini walo walo mojuu wa sinza uze mbi hao walo orma biyashara wa shindu wa unwe mbailu hiyo sha hizo nju wao nukaba haya wandu wa biyashara wa uhuza wa hundu faija wandu wa hazi wende hazini wa hundu mshahara sho mshahara huo kwa tukifia ya ukaya leo o mshahara huo ushinde yu wabalie na mjuao ema militero mpano wali yu kwa huo ndu wali wawzi ufukari na zivzinani abo ngwe izo ukarja tanisha wanu upande yeye ya bao mwe waswiliri mwa eni afrikeni ya lo ushinzi wa kateni mshahizo zo sipea 2019 habiri ahibize voti asukuti amba ukaya matengwe kuharambi ya ukaya wanu Mnyezi mgudi ambuli ya hibe. Na mnyezi mgudi kusudia kaya njua ulazimu ya hibe. Bata we ulo karibu manu. Ukanzawe besha kujasha na ngojwe da ukati mraji shabimi mizasi hibi amtwe doso ni mwongo. Rabungwe izozo tipia yusu kuti harambi. Shasi isi inga sina riwaza fikira ya ukaya. Mdi yambe ukaya yeja ndema. Ika apuli ya mdira ya jazingara mdi. Na ukaya ulesto shahahe ya wakatina badi. Ya tujufani abu kwa hizo zonzi pia ya uronesi wakati ya jamba kaya inuvuwa enamploa enome enamploa enamploa enome lewonga njua kaya kabata tamdulu na hazimu tijuvani itonda wala wakaya na wadumizi wawo abu kwa rijaba nuyu otengwe diba kerambie edunia pia ikaodwa simami ya warishili ya ukaizariwe ya banu na ukakartu lazimu urejeze ze voti za 2019 na ze voti hizo zende na hii ze voti hizo zihi wana zibo trasini na ze nzuwani zihi wana zibo trasini unukomori na zinga zinja ta mwaya ta nzuwani ze voti hizo kata jenda no cha renge ata malaki ya kanti na kwa kanti siluka ngujuru misono nguriru misona ya ukaya wakati unu nguendeso Uda ya ukaya leo karsujo mamika udo kazungu. Shafanyeza hai. Ahanti mandepite wa hai. Ahanti mameri wa hai. Ahanti ema gayono maeshefuwe komisyon nasyonel wa hai. Ahanti kur konstitusyonel ya hai. Ahanti oruweze na tije kur supremu ya hai. Omisizoni ema depite wa hai. Shabu tsena. Hadia kaza mkaso wa ukaya. Hatu wa shari ya shaukaya embu juwa mbatilizo. Barjo fuka bahaku. Abunga e manara ka ujabo fuka juban. Tar tujari muzem ndo kshagar jo tama la kize fikra za ni rumambia ni zeka li zora badia ujaban. Na dukaya na sina mpango ikaondora
utanziani gabwana nyasi kao kwa silani shaika o wango una madhumani wa hamadi ya hatu pia na uduka yangu watuali hiyo umshinji wa eze fikira rujoka uhansi mumeza juu rishindari na sinazali rumonko onzi wa ishari ya ikao nisha lazimu ya fanye rituwa unjia mtanzani lederi mavuti ekaze fikira hizo kajawashi ya omwendo mbiyo rifanye voti garandao kaya karna ubuni ya kafupa soma kiesi ya madu wa sawazandao karna ubuni ya wanjio mijini wadali ya makiesi waja kwa kensina maana na watu kansi mobilo hao wakensi beti salama wajaze makiesi wamekaha kansi shawa tijimahali na mkera adhiri waneha ya insino ya ukaya karna ujua ubuni ya wanu magola mwanze wajewanu walibadili ya makiesi wajewanu wajwari singishe wanu wabali ya ukaya hama wanu leo kasi wanwikao umwema akura hatu si wanu lujuao izo ikadu izo rahamba na izo ikadu izo rifanyao watiribuni ya nzia hiyo haukaya wamijini hatu baike mtu mzime kato chua bakale kesi lino ahimi akunga mjo kufanya jema na ikawo ndo mamuwa ikawo leo ukahamuwa haukawamuwa hapara mzazi amwambia ukaya wanu akautaha ya mbeshe ila makfira hai na ukaya zonsipia kaja kusu chai zonsipia wakati uwe para mzaze huo mzaze mwana watu huo na wote nangu endeleyo eze anketi na wanduika ongo ndore nguwa na wapufuni uwabeha rumwa o jandarme na ikepe petetri izo anketi chai sikengu ndoa wa uwe sena watu ni majuni ya ni wajinao abongwe hizo ikao rambao leo wema na rakusudi ya ujavano ni makoordinator ikao ngari mbeshulanu marahada watukufu nano mjika woo waibwa nikao wakusudi ya urirengaha mihono ni minu ya ukaya rijavano siso nsipu ya rijimiwa ngaruo na ukaya ihazingendele yao ihazingendele ya rosuka njima akansima ni mwambio walori ngoni mwanyu walori mwe majuba walori mwa madangwe walori mwe misiri ya ukaya yefro wanaujua ukubali bake election eka kabajafanyiwa namna ya ukaya eze tartibu zikeza election na ulo utunda ranzi ema preprezanta wa ema depute uike patika umwa njia urumwa embwa na inu urumwa ze biro de vote wakanema delege wakanema asesor karsina hata e komisyon nasyonal elektorali nitundao karsina wangu yabo kumena uraru karsina e kur konstitusyonel wala ko hukumuze natija kartina tawandu wada wao abongwe kartuona namna ukanga renda ruma voti nga rona ukaya e makuswaja hatu do mwambia nukaya sibulie kiesi dinja mjini sheka leo wanukala raura hansi wa daimishe wa pange ze bernama jiza utahari mre mzia darjo kubali eka voti njoka ukaya hei masulaha ya hansi pia shasile masulaha ya azali aizo amtawusomai kasikamu na ukaya tiharakisha umrungu hangu kangasi jioni na ukaya karjaja manuri le mfuado ni mwambia ni leneza karna umra sini garjo udunga na nasina nyi haini wakati mjo ulisa garjo uja shanga buwasaya wamba ukaya rimpara ni kadozinji kamjaju haka kamjaka ujuwae mana rimparao Gabu ambao kaya ilazimu ure nilafanye lebunjili omoroni. Angalunuwa wezamu. Ngarifanya weza ufanya tari junjulia na umahalalika ulo lio hulu. Rifsaidie umwele wano o wakati njoka upara. Wano ngarjo ujuo wenamna njoka uwapara. Aka abu rikusudia ukawaziba. Na ukarikusudia ngadora fanyazi. Chao ni na ukaya wanuanu watuhumua ukaya si wanu wapanya hila. Sisi izo tahao katusa hahila. Kasa hao sikujo kufanya le bunjilio ribuliwa le madanda ribuliwa e madango ribuliwa e mahala jo kufanya ma e omona no uo riunde na fasi ili hadisi basi na ukari menyeo abungwe amtimizi haombe amguike wanualone sirkali leo warensi ze tuabiyambi nu tuabiyambi ulisa umenyefu kale uka mtukuli wa tengonira nunguona abunga rachoka mtukulia mare mbonirizi ineri hezi nifanyisha kazi jaza hei hezi
ondoka uwe wakauhe amama bandi wakauhe wakauhe amama wikao machasuri wafoka wamenye wanu wawe wanu wamenye abungwe amtisawu rafwani ya ukaya azalina aransi uritambishi nambe ukaya mwanzo asiz zifanyiwa nambe ukaya mwanzo dialogu ifanyiwa mwambe ukaya hapara wanu wabili wende ifanyiwa kartona rogoza dadini abu wakana kubali wende hivyo ekaka jakaansi ya onesa enzia nasima tulakanti ra onesa ifekao nizortama niyo nizorta hao eze votizi bire haukweli na uhaki na wewu mwazi hazika onizo vyo kawdesi ambakibani nao ili wakaya izo na haba sukyo kamshidi mzelewa zimrenge ni lono roma ze miyo ya hanyo na ukaya ze tomaza hatu nguzo na nini mashababi barambio mashababi ya ukaya haini wakati ngari mfunguoni baji wali karneka ujwa ukakari mfunguoni haukaya haini maala randa o karna ujwa ukakari kana sinani shabatu na mjwa ukama nunga singari mpabi mboni nende zatu nyinyi mjwa ukati sheka mkansi na hii karja msaidiani yabo karimnika oni sera ni wakati unu ngaruonao ze tartibu za ukaya wanazijana ngwarengo uhamfu watabishiwa hawa hula hawa ni kwa zana za urumia namna ukaya watidunge ya akliya hao nishima nishao na usalama wa enzi ya utuhudhubisha yenzi hatu ikensi ya uwatwani ikensi ya uhaki ikensi ya maendeleo mema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Simpaka mwake na majuna diploma ngeye lewe izo ni mwongozi wa hefro ya kaunonesi huwa kati kwa chunduhusu ndula tuwa kati sanu mwishele zanuka ama nena na mjuwao gasi harumale babula mitamihu gasi harumale jijila iwa jijikao ndo mjiwa mwando ikawula ya mwankungo ujo ukawu kabili kawuja iwani ya bosa hadise mitamihu ikawula webwani ya bosa urohe mitamihu yo ngiyo nafasiri ima naramambiani mji harumale jijilewa tindawo waliwe dragoi jisao tindawo waliwe peizajimu ya gali yao shai yo ngiyo nafasiri na gamjom nikani rahane jakatiru habanu shanga jure da hambaru wakatida unu uko gamweshele zonu kaya ima shabab wakomo wahele babu na hese benua gabu waliwe wanu ngabu wazidunga au hanja za media bangu wambari mwambia nukanga siwazima ngashakia nao na sinani ngwaridunga au na ngwa jiwao zenga wazahani shamzima ni ya aruma ya rambie na andaye mbae ahamada mkuru ikawu nga mduwao zembwana zahe harumaye mabeja nga mduwao ukawuma na wahele babula mitami huli nga mduwao kaiuwa nia zihaki zahem komori nga mduwao kaya ikanawa haruma zeno sosio na yangu ridungo vanu hata ha ya ungeji vanu shasi sirimbea ukahua katibu lomso ngefu ni mjuda anukaya kairi ni mtekeleza utengeri vanu mjue kanga sila sina yu na yangu jiviwa harumu kwa tehu nadu para depite nasim ikao uwe mungoni mwema sapanga wa heko mor mungoni mwema mudai haki wakaharumu esambli ya vira ya julao hasura ya julao haki ya julao hanasaba na rishie za fikra ngere ndele depite na sim tafadhali aundo billahi mina shaitani rajim bismillahi rahmani rahim wa tukufu wal baru tukufu la mitani hudi na sende mwa mavenza murkarbishe harma umuji mtukufu jamalifu wa ivuwani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu kabla tandele ya na mirongozi mishashi yangu timeze mwambi ni wakasi njuu amba wamide na kakandida wa guvernori nzuwani 2019 zivote zibiroza voti zabulwa 4 du matin na majeshi ata repara 6 heures du matin
karishimba zendeha zendeha vi na wajua ambaye kinyume yava voti wa tarao ndugu mwambie nimba mwezi wa miraji wa mahajana tila wangazi jani ndi harma tengwe nzuani urdedin tifungwa lera 36 beni kuambia mba ritoja ni kuambia mba litengwe ritoja na mjitari jene zimenoti beri tofanya tina tofanya mwenze nzuani watukufu assalamu alaikum timivani hanukutwa moja kenda mbili ya handa rahari mwambwana za huta ihaki ihakiyo ihaki ya huruma itaula ya Komori siwa hasiwa hauvadima nisibenza nimna hanijeni mba ilisiwa jitukufu jibwavula ngazija murumu itaula 2016 murumu itaula 2019 basi na hika rongu wamba karsenda harumavote na hika na hika na hika basi ila kile ya hubua rende harumansi vote nse wangu wa rongu wamba nimba 2023 vwambuwa kumharadia wamiti siju hali nito rongu wamba wamita 2021 basi tivenze ni mambie nimba izi vote staza kabili vavu mengoni mwasharuti mbarto kubali rikensi rihadisi ya makandida pia watoka wanzuani yo nesongela na waone katurungu wama makandida pia watoka wanzuani wawaduta o warongo ambaruwa kuta nationalite ya voha notivo kafusi nationalite na kotaha nuambie amba nationalite rlo nevani nzima de Komori watu mbwano hule wanra wa korongo amba uvolwa nationalite riele watakarto ele watene riele wa amba uta uregeze mbwano vale wakabali enfunda mwiri ile enzemi ba na wasika aptoreke ya vale jame wanzuani wao wa Komori watobaki wa Komori nyanguvo zizi taleo tamesu daula itorumashi Komori na masiwa ya kene nafasi ya yayo amade namna rakubalia na 2021 kwezi watukufu mbona para wao na kotahani wakabilu antonu wambie mba karisimana kamkinaya kamkawakinaivu be mbu ahituwani nguo ukensi watukufu risimambiana dewanyu mlohoho ambane kamkia zinirongo wa uvani mukinaya muyelewa mbapretuwa ninguwa ukensi na muje rito mrengani mihono mili rito zinali jaliko rito zinali shigoma rito zinezi fafa ritie umananda nishirika na hika mfanya hulika maelewa amba inzi ya mwia ono masula de ugangi de wendako onumwe miduyu na harumwe ziara urukumanda nba wasiwa gangira na wanyu kena wasiwa gangira na wanyu neka wanyu mleza majinu wasu heta marumba urukumambia ni jongoyo mwijuwe yode mana nito kabiliwo
mwenyole arambi yamba ari unduki kako jofuma njini ni mwambie mwakomoro watukufu mba ewe na mnahane ileka ya rongo watu ewe wae warongo wanatwa usaribia musirikue vale vuri wa wao ewe wae warongo wanatwa usaribia musije maripue nkovu ya ilibanguzi latu martialo neni mwambie mwakomoro mba sabu mshua watu wakorongo tzewa watu wakorongo tzewa duwa jemazai wafeswali na muti na aman, aimani na papale na wangina na wangina wanyu le mnahani zwao mbari wanyu kamshihure ndo mbovu basu wamide njibu wamide njibu heli tina la nyupia ni wambie mba na mzigi na mzigi emtisiye na mziti mana na wasuli vavo na kotani mamiye amba wanyuwa mpuale marongo amba mpaka muone trove kuhunga ye insini kamta muone kheri ye insini na kotani mambe mba hewe beruko daruma vote na kitu enra kamkarathi mawanilia de bila ya nyu rangu 2016 itaupara leo kamkarathi mawanilia de bila ya nyu kamkarathi matira marenge balansi matiazi mbovu na zinjema watukufu musijema la kulia mavare kama yandisa wala kato paroko marila wa moroni midi ruwasuli vuani 4 arimu kufanya mavare ye yondo ya hanga musilagulie societe de peche deyo mja mwiparavavo mwitije ya tove mwiuwa leo msie maja na mama na societe de peche dahu mshudwe fanya hafi musilagulie el marufu benyangusu kumarongo wa mukamu hensi pia nezi program choka mtuwa kungia na hulawa kade zinkurazo zabambola mtanga na hombo mtambu nimba macho muzibaya muzibaya basi watukufu wotisa na rengo wakati neto kamba tina za prongoa e wakati kosirurus na koregea ni mwambie amba hewe na mregebo asuluwa na nyanyu na kambenze rijeri paranari umbeisi ne kamhara wasine rihara hudungana na wanyu wa salamu alaikum wa roma kwa sala wa sala jajo shida ni zoko ni tifanya leto chanja jo shida ni dirilia hauharaka ni makaulu debite ya kawione sababu Sheka tineke mna fundo mzima Wabukaya Nzunda abu Nzo mambao Kejamba kamjanziha Sha Eka voti Eka dena mna manziha Nzunda abu kazina ureha Arumwane siwa nzua Mimi voluhu mjini wani Na mwambianu kaya Iwani harumwe mitami huli Ndo mji wa mwiso Ikamru wendo zahe hula Nduwa mwando ikamula hamame huli Walama Wamba ukana rendera fanyini kujili wani Mwujo wabiyo kaya. Ekito kaya. Wasagiri wakazo sikuwa wanzu wafanye. Shezi hakasha uja. Wala ya harumaye mwanku uja. Bahi kwa na uvire wani wenda hiyo. Zunga limambia honi. Na yuko na kasiri. Yuko na nagawe. Na mjua uka uji wa mandu. Wahemi tamihuli. Kaule afunu uwe wani. Wa mwiso za uze huli. Bahi wanambia ukaya. Ikawa chokawa duri duri wa viroja hunu na mwena mkesu yuri bau na bangwara emi jipia emi tamihuli kazi jarewa ikamka usho panda ajuhu nga humjiwa mba uziyo yunga mjua ukawa na muhali uziyo abu waziya umwa ubalu haizo amjuruma biyani ambayo wakati hulu nambao haina mbongo
zikaufanyishia lazima zifanyishia zirudi zike nairumbi malahi na ndogwesto nairumbi zoka zinafaswa yone malaikao ngajopara emwanamsho ha zadaha sabikia ikao woi mwengoni memafondato uri wahem zadze wenderumbi wandu walio mwabalavali pia waishiao ni zirozoshongo wenderumbi shao ile wa mado ya jitolea ya hezeberamu hata magubani halala na yenge na fikra za kueleza harumali kujulelino tafadhali mwanamsho ha sabikia Watukufu mridunga wo no ajoka uridunga Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Andani do beshe ya marahaba he coordination ya hele bavula emisami uli sembenwa pomona no wa u prepare unu ne heli wa preparewa na singa shukuri yao Na singa sinatoa maya ya ukaze fikira razibali ya hujavanu gamjohu zishia na gamjohu ridunga riwane shejihaji shahemasiwa ya komod. Voli huo mimzazi, gamjohu nisamihi, bangamu anduwa juamba ukanaba liwe mkaidi, shaoli huo mimzazi, gamina zenroso zahe mwana hatu, mbaba wa wanawaili, mbumsha mwana hatu, Aimani yale lahitwa haruma wa mji wa huvuni na ye haka harume mihono ya he hifadhi. Kartujua bala wa hifadhu ije. Kartujua bala wa hifadhu ije. Wamita mihuli zila za jiri juzi hamutu izi jiri na zikontunye nga songo ujiri. Na rijuheri wane bati haki. Mfale oti ne mfama ulu. Bapale hafujuzi, na ena mutu, na salimu, na feswali, na gazo. Vanumba jini rifiwa na mzima wasate na ya kao magobani uko hambwa sule. Uhako magobani de na mnayo haulawa. Aja havurizi wadomoni ridzihi, ridaza. Enga ridaza uhatandi, ngarjo uriki. Hapasa, osikuwa jana demandeka garanzo mahakama rijue. Owa uwe mwana hatu aimani. Baho mwiso ya wayabo. Owa lila uwe mwana nyao ya ulawa. Warengwa. Na sisi ngara insiste uka martahawa mahakama. Mahakama ngara nzori juwe karja kubali. Usufu jihadi urambie. E aimane ya mwando. Ngara nzori nruwa watole wa hukuma. Manake jakilike kutuwa juwa. Mana hakarwe mihono ya hahu. Procureur de la République Hachemeza Hambahari ya la Malaisie. Na mreti le vingu. Heni saya mtisoro mba Malaisie. Heni saya atroblo alordro publiki. Yone bayru mtongo hurirumilia. Kabati mru ya jovitiwa. Eza hunra aimani ya kekafu. Aimani. Ezi mgoza hahe heni yaone mafoto. Harilo azonone hama. Hama mru mfanya hazi za miri ya kaufanya mlango wa siku. Tihaki. Tihaki tena tihaki. Mguna tujale kebala kwa jampa biza. Tihaki. Garipa hao justice. Garipa rawe mashababi otipia. Washemeze. Washemeze befaleo tinefa maudu. Nano wazaze nge lazimu washemeze befaleo tinefa maudu. Garanzo mahakama, garanzo nguwaori wajue. Owashemezao watifuwa. Timibanu hadina la Frokome, hadina la Hemdeza Mwenza Irumbi, e sekretari generali wa hatu haonesa hauraji e sharibea o mjini unu, o mjini iwani, awengeye ngarombo mnyezi mungu kenga gyozi ngara nae mihono, rambe kawana uka voti betina kae mashartu ya ladimu ya kena voti za uhalali kajaka anti, Rilemewa, egwarare mwa juzi, irtidire mwa tena, bari riduzuha. Depite nasimu habeza mhunda. Soti pia kabati tuinajara hao mjini hao harumaze votiza 2019. Gabo sirasindiwa, gabo sirasu, gabo wasukumwa, gabo waulua wa, gabo wafumwa, gabo wanawashe wanzuani.
ni wafumwa wadziwa yoti haki zenungo hizo ketula dhimu zibitena zirejei tena na rilani voti hamale za 2019 shababi mkomori juha wanieti haho ba wana ufanyi hamadu wana wahe Afrika ba wajuha wanti pia ekomori itikefijia utike mhara ba wakati nga mtu mwadaba nuru mapolitiki watu kwa nahuribulia wanka mjaparo huja mwadaliliwa ekalewo usufa madi hawanane zenyo ngaza hemedu mewano hamlaza monti ngujo basua heli ya juu wanae maslaha heli ya juu shida ya basue ekale ubo shababi huja utanganyana wenae mlamzembedu mewoi wano monti kwa mjo huo ni sana ze taratibu za lazimu wanua basue na mjuhe benti inu ya hanyu na mzie watodo juha renga ze riski mwerenga ze riski mwedunga e bahari mwedunga e bahari ya gresi mwedunga e bahari ya mzuanyu heda maore kweda mwefia iho ba faransa iho mwanzo mwende ilai unduani wandu mabani hatu mabani hanyu wasoma hamadani walona kili hamadani na watusoma wahazidami wono na walimaji na mjuhe ba nino mjo wiheza ri ni kwa mavutoma ya ni mru ya kayatawali ya enti ya hatu na uwele faransa hapchi haruma mavutoma ya na ufenya itonge sae mwana mkomori heni sa mtomba ai nuke na ubagili nuke na ubagili kala karja bagili basi nira lazimu ri bagili ya kwa kena uparo bagili heni mwana mkomori nge lazimu ya towe umtangu wa hae haruma enti ya hake baye ntinu irilele geladimu batu sisi rijuse iwasuidi wa mahala ze ntisa saziliyo si Johanza Mrongoze azali ya tumani ulo inyo afrikeni ni wambie ukana sana beba hindu rjo uhunda niyo warenga eturi ya komori ulo inyo afrikeni sana urongo embabi yeluha ya komori kwa inu afrikeni, iishiru ambavi, baba hanga, wanruwa huishili yao, ya boyo kejaka kwe kujishi zungu, kwa kawende mnashio ni wa Molieri, cha sana ufanya jitihaji, urongwe wa usiku ya luha ya hatu, iishiri wa ambavi, da yone mbahi rujo ui humura basi, karutina hata, mana hujotende, ya mwa hari mrumme, utende halolo handuhuze, gihajwenda halolo bonze, hujo tende uribalie haswara fanjema hairumbi haimani geushinde ubalie region au ubalie kontina ya kamili kartina hata twamaya shaizo ndizo miezi mgu ya unda apwengeye sina huka mle mana wakati mgu haju changa mwombo miezi mgu ike wandu walopanu heni mgu gujirendo lideru wa he mbwana inu ya jirende shefu wa hengwa na inu rijue kaze nungozinu ziripasa rishinde riwasuili ne amana bama ukutuwa kiyama ngarjo huishiliwa riuzisiwa eze nga amana za hatu rizisi haje na mimi amweshelezi ombabi wananyasi walobo nze walojuma huto shanje madina leo ufrankome leo opposition national uni bano mhimuti ndele dina o mhimu ndezi chendwa. Nga sina maha mitanu ya kamili, ritanganyiha, haina usiku, nga rendo mbiyo. Nga rifanya oma bunjiliyo. Nga risensibilizeu. Nga rita orifanya manifestasyo na sireziilo atabu nga risanao. Abwengeke na ukirileo, wake wandu rakara sinao. Wenda harumaze warejei, wenda harumaze kanapeza hao, wenda vakansi, wenda wavumwa. Wardi warejei wajua mbe haringa rubajili udzina sinde namna hiyo sinde namna hiyo walana mtidi waze ukabanu opposition ila yo hongwa mahala walo demokrasi banu karti harma demokrasi ngasi harma diktaturi bahi yo lo hongwa resistance ndi yorfanyao esu ibra ya he frankome na si wanduri wanao nezitendwa za peu rifanya ye amani ya hema siwa ya komori rita haa na singa rita hao ye safara leo heni bahanu ye heri ya hema siwa ya komori iliyo ngarju henda raita he baisho harumwa mrunga sitayari na singa sitayari mgaja ilari sinyi siwa ze testama sirizi sinyi mananga sitayari
mpaka ekomori iwasudi obahanu emasi wayo ntipia yaliyo wasalamu alaykum lafunzi maliyo jure ngadi ya mwiso bada mina itwezino hei namna ibiskulu ya hemza temwezeru biya virabanu lukaya ekae hodofidia noungo wahe idaula ya komori ukae abu hasinyi testama na uo gena mahami njiha nami mimi shababi esha hangu nidi njaroha banu mwichalika nijawati na wale leo wakati na uruo na mchomnika ikwambana posto paroli mtu wao waefro kome wali mbarazida rahane jakatu karbisa ya mshukuriu haukaya sinjaliko uliti somo tuwaswili termina la ata universite misu nufikiri balashe simu shahera isi kumori yuparu azali shahalangu wali sorengaza mikro utolamba asumani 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 magudo siku yu njaparo mpara azali mi mpara asumani habara kazanguni hanyo hapa Kuna mtu ya subani. Kuna mtu ya subani. Kuna mtu we asumani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tengo jitukufu usiku leo usiku wa leo ngarjunda wa harme kibla. Inshallah. Ya roba mungu karika huja rihunde kibla iriba uso harma zimba na zawana na asumani. Asmani kamna nyama wapewu Umahana kunguni Umahana aduni Umaha upewo hitwani hananda Basi Gamanzo kabla arana janja arumumno fwe mahadisi wa hatu Nimesheleseni mnanrongo mzima asubutia yamba Ikatamba heli leo tiburi yo nafasi Ikaik mangungu yo jema wakati ondwa lo harume ba referendum yandra bu ya hahe Hakarma bunjilio Haba uso wala wandu wanawari wa hahe Hawambia ukana gamumsikio amumsikinioni bokiki gamabwe namna kaundo ya hanga Imana mimi, heni wakatizi jo huja, gamina tomanizo kagaba jove wa video vanu jai inrenge, damine ahali ya hangu, rendera insha wa makazi manwajina. Yontu mkaza nrabo, hayamba na anotipia wa ishia na duma tezi atufunga mjo yona. Hakika, hakika. Hakaza umjumu abo tena, ambashanga mina tomanizo, Ya ukanga mbirili wani majeshi. Hato wakato anruwa wajoka uniwaswili. Gamjuwa heni ziroho dingoni ni tawe. La ukana kajamba mjuzi ziroho dingoni. Changa mzikazuka wadi mwanyawo. Wandama watuku. Rija manu osikwa leo. Esa babu hindi. Esi ya zamba manu ndondo. Ya uka gari habilio izo e amani ya henti. Wowo ya la mavomezi ya sumani. Mananga josu mitrabe mavomezi. Izo wambaya hongo wambaya okana hari kartita yari ya hondaru mavoti. Vahewole asumani, asputi hamba ukana, hariyo opozisyo kwa tuta havoti. Yabwesho manta onga manta ura yomu ani ufaume. Na mimi, asumani niti tayari ya uka mfaume. Bo mwentandra. Mwentandra bo. Kuishia, baba nuka japoro hamba kartu anza voti. Ngarijuwa ukenzi ya uhuto wa beti salama angisonraru. Rohunda mdria hureja raki na huku chocha beboni. Rohunda mdria mdreja raki
yauni ele toifa la Komori wana maislamu yede mana ba huku kwa bebo dohunda wandru wa ufanyilie kudeta chuandru wa owa ili ye frankome woko wa waji yoko wa juandawe beka mrahitu andawe na waurahitu wa hutuwa pawa waurahitu wa ufanya chezo bweneso waurahitu wa ufanya maonezi hama ngega wanuko kwa kubadu wafanywe maonezi yao basi mungu ni mao mswanda na vio waga wa mdudoba nungobe siku jofikirika ikata baka wanruwa mbeni ha wanruwa mahame wajoti jisabu jisabu makurunu katika mdile ni makurunu na mdile tanga nyeri mto baadwe saru jomwa mbeneza kweni za uka kweni nyo wa mahame ni ujua ufanya resistance basi isho rantao nga rantao nga mandi zo stikae ramba ukana umnyanya no mafiti wa ufanya 2019 ye mkomori ya tanadahi eze tambu ukumgwa jangie test yon tipi ese ifanyishi ya ni wakumori nyo tipi yanga mwona uze tambu zili yoma ni wakumori nyo tipi yanga mwona wa hinamna kado mru milongo harumandrabo hawende sentinu harumandrabo hawirengesa harumandrabo hawichapari harumandrabo yate mwana hangu wali yange na mahakume na mine hajushida yende sentinu anasuma na mzambo ndongo wikano kodo utorongo wa eka ufanya do urongo wa na hiata yo utuwa urongo wa riwambi ya ukana usufa belu asamba juzi ya anda hindi amba ukana enyu andu wako hata shono de shokobo nzi kamuna shida ta mshirenge mshirumie hautu wajayembe fetizo mjumao swadiakta izono ngoza za kwenu shangara nzori wambie wananyo shuala mafomezi ala wambie kakwatiwa urime nasi wala kwati hata kwati nate furso ya urime nasi tinda webo msaidie tinda webo belu tinda webo ndobi bondobi bondoba tajeri hundre ya sumani kuna ushida urime nasi kwa sumani na sumani ngoto shida uriwe tichofikiri kakuna shida uriwe eka wandu wa loka ndani wakubali waele wanai ukae komandma ya sumani heitoo wanga wajwe hidunga garzamba onro ya ukana sumani katina komandma ya utoowa watola bunju kikandani icheire memwana mkomoli katinio yo kaisaru maze fuswa zahe thuma kaiti sheka usufa jihadi na kamali afikiri kako lune ni kamali yeulo bale wamba hindi nika mnambi ya manuja poruka miliki chef de koro ika ude dhoma na hemisi gayo ntipia haelewa hafikiri ukana ya ukiri hairespekte wangwa sumani uwe mali ya lo niyo juzi wosinda mitine na hamba ula journalisti mzungu wamba vesa uka uwe miliarderi ya lo na mapesa tuzo mashashi nga wola tiyo wola kurudu wola wola wa guverneri wale guverneri wa sumani wola mgazija wola delegu mgazija wale porando ule mwana mshuwa wabu barwana faruata bala barwana uwa mgaja alaza nukopia ule mwana mshuwa ho haridi hatelege mgazija wabe mwanyanyu wa sumani ule si mwanyanyasa sumani ule mwanyanyu wa wewe sasika na ukiriri mreka imanyasi eti mwanyanyasi asumani ti mwanyanyasi kena ukiriri mreka imanyasi wa sudiba garuambi yao kana izo faruata ya hamba izo kwelie mapesa nginayo wafi journalist juzi ya zamba hapa inge kufikiri ukana ya mapesa yao ujo kanti ya rume kade mna unajoka hanzi gari mambia honi shayonga mnongono na ukana lejila hangu loku bosuma ketina buhuji wende wahajisi dawena wanruobonte wahambe kwa huplaseo wa harma yu ni afriken baile jotongeza usove eketu kate nongozi badidia oba anurafaliki ba anurizifaliki ngari hukua wa miwango mbaruani na mkubaliri kwa miwango leo ngari hukua wa miwango uche uke enti manaye hasi ya tunge johu hisa ba anune mfumne kamsa guba nungongo
Ze conditions za tutokot songeza wake voti za kwele armatine. Kare na usitiha. Ubanu liyo brilio banu. Iladi muke mono metri mamudu. Kati banu. Iladi muke mono metri mzimba. Kati banu. Iladi muke mono ministra damu kwa ati banu. Wao riwatia fulioni no katsuwa uwa. Ruambia kamtina rusa uroha rangujuzi atakele radlonio inu. Nguaruma hazri mdao. Bayasi yon garomba mwe kamuwa vense riyo ne yonfumne. Gari ambao wakumori. Ya uke haziyo. Ngarjo ime tani. Hei na mdule na fikira njema. Za utongeza. Ili armentinu. Wake votiza za kweli. Woko hei na mdru. Ujo unase voti iso. Ujo reme wako tinu wakumoro ntipia. Ya baharwa na wakumoro ntipia. Uwalobonze wazikubali. Ya uke sadakta. Uwe president demokrati. Joni do sisili zantao. Woko dingo ni maabo. Giladimu anruwa ilewe hejara jakaundu ya kahamba bangu. Yerewa nku ya hachunga na zore jiharuma. Eza akor za pomboni za 2000. Shakarna ujo jihadari tujitoeze akidi. Ukana asumani. Hafanya referendumu ya nrabo. Ya tukubelua na wakomoni. Referendumu yungi na mkwanti wa wakaundu wa kahanti wa hamba. Wamba ukana harishe si washangazi jange lazimuo warume mahamitanu ya dungana ya boke tuzia mwanamkomori kikajuka kandida haina mwanamkomori kujoka kandida kwa ngazi jawa haruma sefoti base ahadi kando lirengao sisi front ruwasulisha votiza za kweli narjua ukasuma nata kanoka dernier kana uyeshi hata haruma sefoti hizo. Garma mbia uni kekandida wae frangu joka mzime kamungwa bente. Wae che mzima. Uo katuja rume mahamitanu ya he shari ya shasuma ni manesho katujashi kubali. Shari kubali kayo denzia ya kweli ya humtoa suma ni tena watina ukana wajiri tambu ituka uyonzi. Yani biondaru mafoti za za kweli. Masie karende. Yera isi uo, ekahajavo, humwele wanuatu joka nwanda ni, ekahendo anzarume wakati mwenji, ujuruma mahamili. Kanauti mizi mahamitano, ujuruma mahamili. Yete varinku ya loni yo hindri, doja ya tamba ze magali ya sumani ya yatimba pia, ya shari ya shandrabo. Wato mri toka uyonzi, ujue na mna uji respecte. Wacho mdu choka uyonzi, ujua huende se sharia, hea kiliahe, nea ilmu yahe. Shaonzi pia, wapue manyo, wayate makapukani, wasaila wabua, mdugu chongo na maduli marufu. Wawodo la nombo asume sharia. Esa hiyo, ekarisa rengeze, wasulahari media raja hiyo. Gardora organize eleksyon. Zasa kweli. Joka rahafu. Harmashe siwa. Shanzwani. Yabu nga rambao nga rejeu. Harma ila kwa ndo zambao banu. Haina usiku. Watina ukana. Ngabu mnutuka uyonzi. Ya dhulumiha. Harma zindonguri. Nesa ila. Enzi kenti harma amani ya maendeleo. Jumahe esharia. Haumste esharia. Ojuma abunga redreseo, ukao namna ikao, esharianga joste hilwa, haina mnu ngujoria, kana uria bunyuki, ngujoria esharian. Msufanya zendrogo zinu, bano shitakiwa ntina unra haki, nekanja unra haki, ntina ukana wovira, wako tina subutile na mila usufa madi minister de la justice, manangu chamba ashe, memu haranti jofungwa.
Aoudo ba hanura zuru wa sulishenti. Ate ministri waye, ya kemara, ekaja imidiwa, itiari madara ja ukana haina manajamu, kutoka na konfiansi, ya ukana gamwendo hunu, manati barwa, gamwendo na tsai haki ya hangu, au gamwendo na libe haki nda jezi haki ya wangu. Awenge, yudi manawara mda ukana, ribuwa. Basuma, karadhi, garimambiaoni, ya ukana gasitayari, Fumba nga sitayari. Ikarende mwanda taripanga. Ngarisina ya dokima yyo. Ya mwanda nga sitayari. Ya ukantini hadisi. Iruone seze nongozini. Sha. Ngarijuwa kawe nandrabo. Bwasumani. Ngarijuwa kwa ukuste himiaji. Bwasumani. Ngarijuwa uka yuzoko hamba. Tilizoko urenda. Bwasumani. Bwasuma. Wakati usauja. Kaja, iyo. Haa, mwuspe imana sumani mbaya hangu. Ndazango pora zeina da sumani. Awe yenge watu mjoste hii. Lezina ilo manilo. Na umambia ani ukana. Bwasumani ilo jarikati ya munga randa uze nrongo iso. Gujundra mwanyaya wamekana. Ehe. Yeze mbi nazifanya. Nuru hava anunga mjorubia nda. Sailewa andu wa jokavo. Watuenda mwendo ya tambikana bo. Garjo hukumu. Shariashi swamihi au kweli. Hau kartujua. Hau. Ani dela wawo. Dela portuguese sorte undo itza homo nze. Yokuna unda vahanu katila harmuwa na wakomo. Nukateba joka hini. Na mba zeno. Kawenge. Ikautia vahanu. Kerema mbiye nukana. Uka wakefo nzi harmwenzi inu. Manimichudo reje ndoro. Hata kampanyi kena ufanya mishina. Hata kampanyi. Mubelu. Bumsaidiye. Rimtorean. Thuma rimtorean. Nga mumbasoni ya waba gamdionao. Rimtorean mubelu na warani. Rasumani. Ribaba fiti hanyo tsekulia. Kawa na ukaya. Kerema mbiye wa. Ata kampanyi kama na huifanya. Kama wanzo mbeleze na wezani zo javani. Garjomo nesani kaya tinu ya inu ya hema raia. Abu enge garjuo kakarcha na bunyuki. Shari elewa nrongo nzima. Palestini. Palestini kajaha ne misinga ya hane Israel. Na Palestini hatore Israel. Ekawudo banu anzori wa swidishe wa sumani raweru anroaho. Nga sitayari, nga jojitwa fisa bililai, asilabude tzinu, niliweneze ukae tzinu kujatso irenga wa irenga mateka. Harumaze nongozo tzipi. Ukawe nge, kwa mnyonso wa mi, ba, nga minasigizo hamba, zahe mdo nrabu wa suma ni mwenye. Chana mnibuli enje niehe, hato siku joka wa suli moro ni batzi halema. Nga jofanya ni ujidule hatu moro. Inshallah. Namfutine ga haji banu garjo difanya moroni tse ale banu right sume chacha bofundia garjo fanya kuchilo ku moroni karna ulifanya ndani karna ulifanya faye garjo ulifanya dawe inshallah matoreo ngari wafanyao gasi tayari wadongo hamba inshallah alafrika mwanza utsena gamjombele ndo ndashidi ndera fanya dawe wadongo hamba kati sina banu kuhenda gamjomone samjone kwabenge ngari mshukuri yaoni. Nimambia nukana richibiwa, mwratiarme kibla inu, o kiblani, naneka mripara maudu, gari johuja, mwambia mri afanye mweza ila, ya ifanye mjumabala, umlo, yonogo muimu, mtishangaye, baisho, yonogo toge tasuma, nabaga mjoswale, jumabala ni fulani, yenda singa ni anyama, garanto singa nyemboesa wa salamu alayku. Kama mjuao kuswa sile ufaswa hawaye sha kweli zio ya kahamba kitu cha hamru yake na nibo ya baki hawe bibi ngielewe za kahambishi vanu rikaujari la mlwa izonde za dadu
haujo nizabi. Shato kaka tujwa. Habati mruvalu ya unumava. Ikate nuhanza nitanganyizo mantere ntiti. Mbege ya mwiso, makauli ya mwiso. Ili njohu uje ya jau. Manu wakatingu mshashi. Sina ujwa nketi ntarajamu. Na mihanza umimba bufu. Amjwa mbukaya. Ikaze vodi. Iheli poto paruri yangu. Ngazi. Asumani. Uzifanyo. Hamade namna nzo ya fanye na diwazi. Eshawa. Dunya mna hiyo. Yewewe. Ushababi. Manaba nga mnawe hili rafanye programu. Simpaka mweleziwa. Rika urongoziwa. Ngila dimori jiri. Hei na mdu ya kaurungoba na tulofu mba shababi. Eshababi wa hemi tami huli. Engo rambiyo. Mashuli mbae. Ya rumwa ya jia mwambieni. Hina mna rafanga. Kumlindela. Tafadhali. Alhamdulillah na shetani wajio, bismillahirrahmanirrahim. Kwezi watukufu wa Komor, kwezi wazalendo wa siasa, nangarjoka ya siasa uinge mshinzi, mzaze wahe maisha ya mwanadamu. Abenge kawangu wajimungu haruma kungumanyo na siasa, ya wangu kwati haruma protef, wala kwati haruma haram, wa haruma halalif, imana kumshinzi kondome kauzoji wa henda batina siyasa. Mwenge watu kufuma kudu ya man, nanzima waziri wa zamani, nanzima zamani wa siyasa, ikawo na mashababi ikawo, mjuzazi na uzahanyu, ilirije, ritualie, ema ubehe sihatu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Andani, ambehomu hono wataga uhangu, urijunda hongo mitzamihunda haso haruma esembenwa, kumjunuzi yu haruma efamini, yazo kwangu Muhammad Hassan aba yaka yemengo mwana jana kwa rishetini kao mizimu mjelie yake mungu mwana ndo kutembea wajao gambe homo na tanga wangu harumeba mbao mjini bubudi ni fami ya imam nanu wa komor kamili kao waishi sura kao kwa japa rozesh na de sura ya kaya manada muislamu ya ugaya tulohama sashenzi ya mungu wumsubamu wumsubi kao kwa japa lazimi kebara kansibana wanda dore makoti mwaseha Haruma imakswa di kaundi ya rihansi wangu. Ya tekelezi wangu, imazwa maneka wa hiru wangu. Wallahi, mhumu uja. Haruma edabu ya mitzali hini. Ili mje mbishilie ze fikra za hatu. Ili mje tekelezize imakswa di yangu. Yanu mri hurunayo, haukaya kejajo kiri, wikaru ma mitzami huli. Na wikawo, duwe ya tende, Yaru maensiyinu, au raisi, utuwa uzwalimu. Said mwame check, mkuna mbwene. Aka uka raisi wa hensiyinu, kajarenga hegozi shambu, abotewa nele baraza la mawakala la huwa katiliwa. Nehe, nyezi mgu wapanya, nyezi mgu hamrenga. Shabu ya mrenga, kabajabu hama na mitami huli, kabajabu handuza said mwame check. Kaba jabu hata mungu, kukarele wakaya, isharinya duwe muhimu, ya roha ya mba hukaranga mrengo plasi ya mjomba hangu, ya mbaba hangu, hawaya hatusuwa mtamiuli, bezini hatusuwa mtamiuli. Ireje yu asamble, wende watungu mbri aladuma mbrenge badala ya mbani cheki. Mbrabo zengo hilo. Ya wakarze johansi zwa mishinzi me mahamada hiyo, ike karistehi ladunga. Ama, zonjomu mbani vangu. Bandra ni saranzasi za tajira suluhu.
garantori ziye mbo na bala mga zijamba ukaya wangweka mziya mbo wanguziya na uja sika na uo woko zilu hama kalima anukwadu amba ukana riziyo mbo bango siyao haa wajuri rohora umbo uo zilu hazitendwa amange sito mtapadwa lini rikewa subuti wazitendwa rikewa harawa makalima gambre jezele kalima na rikewa subuti lewa wa urenda rikewa harawa urongowa mekari rumi yesu la hayo ngarjuwa wa suyo au karifanyo subuti winji wa urongowa randi saranzi asizi hata karjashinda ramzi ya hata jiru wa suyo yoro wasuli bango zeli hamafeti panyo singori nini kasino kaya eka ngwanzori revo tingarjo ponjo aswa mtsamira singori nini eka ngwanzo geladimio tacho kamjuhua hadi swali hii iketirumia leswalahe eka ngwanzori hadisi geladimio ya komori reje umhole naho wa komori ranzi rikeneshe biriti bala tabujuu yeri kentiri hadisi shaka na ujoka na shebiri topo shoni yera nenda kisho na mdaza hizo kena ukuni kukaika kika hara hizo mahamba besheri mzio mijini ujo renga na sikari tuanza akai ya wu nufaidele ya wu kari jona faida besheri wazi ya sujo mijini na tuwa jushina wazi shanguja na besala mahare ujo kanzi na izora nzao kari tuanza akai au kuhaya tirlo nu armantinu ketsu lazimu wangu wanzia nzima warendese waziri baru wani ikahudele okaya familia na rusi tabaha ushashi realizi hizili walao na inkado nzima haruma familia chona mbu mzima umiliki ya majana maigusi ya umaisha hivi hata mwanzo mabio kaya hika kapata hika gena zimu ya wole Kamba mzawele oka ya mdia kanara na jana maili haramu haruma fami ya usita. Taka! Kamba mzawele oka ya haruma fami ya usita waka kanara na jana maili. Wahule mikate miraru na kilo sukari. Wafanye chai ni mriale mbida mkati. Yala li nanzama, na mbuna nanzama. Udele waka baha inu. Zeri ya majana maili ilo kazi na toshe mikate miraru yone nesuku la sukari mbali mbili mkate ekaru joye nshije ewanu wa manda aunga mwanikao ka hatadi kebatika ngela vimu enti hatu ireje iho la tabuni ireje uwa komori yeri kentira beza la vimurandi wanu okwa nilumbi wanu wa shidwa ni puhu oka puhu ekamangulo mru yedu amba oka mwanangu wati koze ayu wangu wadwame manona huwa balake jaka puhu hikma ya puhu kwambe mwanandu wati kwa zaila ulaka tulisaidia balaka tulanza hikma hae utawezo ya nza wazikiri ukabalo mhimu wa hege nza wanzo alembayu ya weka jahata johu kazema nyuhu kwaza ngoto mdumbi za kanahula abonge lazimo ya uwolese ilusi jola muha ya hule pia ya wanzo wanwa shidwa ni puhu kwezi wako kufu wakatuso vir ya mjoka za kifuhuma bagadisi amrongozo wanruwalio haruma ebeti lfuja ikawo maskini imrihai dohamba wakumori wa ikawo ebeti salam shema katiyanu irele habaiti lfuja na sujuanza mbenge esi uyondo yamba amrongozo wanruwalo hivo ni wambie hadisi ya ukaya wakaya mfaume jumbala kifaume bahine jumbalila kabla ya warungoza ndo wabio kangenazimu wadwishilia ikamdu warungozi wa mbrishia ikamdu hosu ya mbrishia heni nrungozi husu heni mwanadamu izari husu izwezi wa husu na kukubali ukazi musuni beka heni nrungozi joja mtu wakazi jaru husu rihusu wala usuru nasa wumfano duo mfaume hakaya haka wada la mfaume, lika na mna kudume, lika na mna mfule, lika na mna mbe, lika na mna mbuzi ho, kukurani. Shama la pungge bala, la panga mbela imani. Na hii,
hanjiona na mfaume harone juba ya mfaume chari na juba jasini yani sidali nisogoro kwa magendo hayironu hayini nasibwe ya ira mfome henda dorenga bai hanuwe ya liwa ai oipu aporando hazwa na mkaze mngala yao wakazo mngala puha dore jai hende hondo mngala hawon ai mngala wasa mngala wajuga kosa woko si heti dada una kambi hadisi haruhanje ukurani hababo kudu kuchara njao ndani ya mfa umera pa mgala suo usijoja usi hama ulu hamba roha yao beka mgala ukaziwa ya kazwanda webo puhu wakazi janusu wakazi jo usu wa kuha roha hamonro gonzi bogo kuchara njao ndani ya mfa ume rapo mgala suo usijo usa hama ulu hamba eda mimri hasa wanuni kumbenu nje madahila huda na mfa miho mdede wakazi janusu usu wewe kazi jo usu wa kuhenza ya hondo fule Mufu, kujara njoda na mfomera kwa mgara ulo sujonsia. Uyo kazi janu husu. Hahondo mbebi ume. Hababu mbebi, kujara njoda ni mwulara kwa mgara suwa kazi wawo. Usijori, usi hama ulo. Hamba ada mina mgara ulo, kudoda ni hafo mbebi. Uyo kazi wawo mbopu, kwa janu husu. Kwa da zae nzae. Nyezi mwa kampanya mirakli hae. Hasibala, mwana mfaume hanjabu. Atijibala kampanya aje, mgara ulo msia. Baada mgala ule msema na mfaume harimwani tatano si hafu wakanzi mwana hafu wadzili wakanzi ujio ni garifanya ule maharibi ay maharibi aja andorpe maharibi kwa mwaba na mwarenga na kudume njeri tinze kuhaka uhande hati atendebala mwakudu mgala usiha yeo usihaje mwana mfaume hafano mgala ula hafu nganzo Yure wapo maharibi mtu asizwa nawe ungala usienge mtu asuku ilana nerupua kazo jo jirine huduma asinzwa enrarujja yarufanyao ai na marenge mnagonzo lalijeri sizenraru tuhare je okurani bomze wago ungala usia au usiaje mwana mfomaso ano ngala afule undendaru yabanzwele woshirumiba wende utsinzwa bogonzi enge usuku ilazuhusu baikuja josi kwa leo gonzare niende ati rihondre nso ashenda erfanye ana rutsinze na mbuzi wala ana ndiwa njaula bomze wafu ungala uhusu usa leo nisa jirini nisa jiri Mwana mfomaso anungala ula na hambio siku na leka puha na hafu. Bahile mde nchua shenda anga panzwa wereo. Wendo watsi nzwa inna alinda. Kerenge tsi mishili yosu kuna. Namba izo sazibira mnake nso kurani ndoli ndezi bane njane sonja. Mze wapu. Earbaini nja inga rifanyawa. Naritinze mde. Mze hareje ihula. Hababu mze wamu. Eze nyonga zao lehonga zijoka ufanya. Kwa mgala usi ya usikida tuwa mbobele zinyonga izo nende rase rapi mgala uha raya mwana mfaume hafu mgala ula baile ozu husu wakale unda rubai ninganzo ye mde tizwa wende mtizwa inna lila kerenge tushidia mbe tushida mnyangu mwewa zindeza uhunda nake sukurani zinde ziba nyonchonde watinzwa mgalo wa husu wa sihwa watinzwa Tuhakanti hatunzwe ziba za hao. Ya hige tikazana mbehini. Tikazana mwambie bomsedi ye wende kuruwe majasu iho. Harume betil fujari. Kweshele maharidi. Ya hige mwana kawini. Efa krewa mradabe. Wende mna gonzulo mnene ho betil fujari utezo. Kweshele mraru. Ebelwe wende mnafule mwema ubebeyo na tena ya giant bro bai kweshele ya mtu ashenga ya hemwa na upa umo sijofu Yesu peje haje wende mfulo mbe mnene wakazwa zenyonga nkali uzirumia tena ngo uzirumia rumu wako mori shakweshele ya yarudaini Kweshele rudaini ya ema na mfaumo sijotole nipane. Akawa katiri njawa uwo. Ya kadaga mjoja akili.
يا كناكلار الهلابة يا كتاجير يا مسكين يا كمسكينة كتاجير يا كنافون جو كافينيا يا كافينيا يا كنافون نورم توين يا رم بيت الفجاري رجس بيت السلام يا رب السلام عليكم يا مدمنا وهنا ولايجا ويشوا أميني izo namambia noma ndoni ya ukaya tilawo kaya mkauja huno wa mwisho sharika huli mlindani na siri panga mlindeni na zitendo kazuka shaholi ho imana ya korongo mwisho babi ya korongo na rumambia ndo kani hana ze wahatu na uzi dunga na uju na uona fikra zo hili hote ngweni ndio maana mtu unatawaka ni parao ni mzee wapi mhaju mzee mhaju ahmad afumjimba mwelewe fasiri ya jeleze za hefikra ya mwelezeni ya mbosheri ni marahaba au kwa wakati ngoi nao na usonga na lejiyo lisali kati na dhima yeleze za hefikra esi wa mitamihuliri mbakishari mbele Watu kukufu kwezi la kantiba ngemlinde ni rende hatarinja harumaruku wakati maranja nara. Nalijua hoka ya hainisha yeshwa mwade ya humohufa chotoa. Kasi wakati lonuwe ni kwezi buwaze wangazija makanti mlinde maziwa yomane. Wajewo harume mitami huleo sikuwa leo. Huwa kalawa he mitami huli. Waba ni woshe marahaba utoni mumkataba ma waba muhenda atamonisa sabuzi. Kulinga nyo wawade ba haini mwade ni lapita liyavumbuliwa yetu henda. Wasiri kubali ukabaru wani kulinga nyo wawade. Sha ele naloa mjoka ulifanya andahu. Mje wani mje mlitahi. Arijali anyo. Itoonda anyenda mwa tahangamu wajwa hende safara lewa. Hawkani ya roha hende hata hemadi mwika hende hata kajamona yeto njahe ya bonti. Ulano tunga wakatumona. Basi yezi wite hawo yinu. Emita mihuli ya sembe nwa yinu ya kantimu lideni. Wando wenyu lauza hufa nukana mwa kwa wali. Kamjua hoka ya sedimu hawa diaka rumetinu. Zazahe hadawa vano na mtagajua dima. Harumwe yezi henda. Abori baki netare hii. Sha. Hubarua. Kwa mbara zida ukaya. Wakatiri lonuo inu. Wanadamu wa iva. Hasibagundwe ziri hundao. Edara kimwiroa. Na mdambi ye, eka ya mfulambenga rijohu mzingarahe mihono, singa sita yare mita mihono. Okasi josa mfulambu wano. Karifu sada karakazi. Ema na hindi, eka mwade hajuha mungu wano, utabengo mfanyoda lauba eto zidi. Masiranzie mwade woi. Hesange hashilanchelo, kachuruma otufumo, kachuruma owade, Abonge bidwe ni ujo mparisa mleze nchesha. Ahidi. Halawa uharuma o raisi monsi. Halawa uharuma o tuwamana wa hesharia mbidi. Eba na abange mduini. Eka abahare mabwe mbujokare mabwe zabarimu. E raisi uka mahami mitani. Lehali wakomori wa hamba. Ewa inge na mahaminga. Ya weka hapa liso haruma mlongu joka hamba ya raisi. Kwa nye mbabe ya vanaba angu mamioni ni mlone magaya. Basi eka kamtine magaya. Si wako mori waleo na maundu. Garijo kantiri mseje mfulo ambe. Aukaya si karijura bunduki. Aukasiri la zamu wa makatine nji ze bunduki ze kaurema. Ikarinacho msihahe zilazo barini wukonga wale zitewa dingo mzirema.
Baada ya zila za kizungu nyika mjurenga mamre mawa mtabisha oni. Gari jomu wa hagu nukitio. Izanywa za hatu. Reso chomde hatari wa suleba. Obanonde ba. Obanitabonga baja. Eba nule longa joka upanga se fotizinu jazila au jazila. Ekale lo hambangu sobonzi. Na sebo nsene kipuwa enzahe. Yensiwi yoka amini hema siwa yoma rariaba kivanu. Wapange sharia shijomre safoti. Shaekale longa munguli yao ya keja jana izonrabo. Abwe nyama heba hale putu. Kwesi wangasita. Mimi zonda abunjaka nsiwana be politiki. Isha mimi tia mbanji nivoshele. Marahaba ya huwa katelo noinu nivoshele. Ima siwayomani marahaba wachawarione waramezu walonizo. Na nyimuka uja uha mwishi warashimu. Iba vya mitzami kuhuli ramlisi hao mjiwebwani. Huwa kala wa hu mjiwebwani. Ni mitzami huli kamiku. Iramlisa yunika usabu barijuu. Yesheleke nkode loha umahumu, lejohu ziwa ni wakua na wabuziwa na bata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaduwe mgale ziwa ni jizi kawa nkwenjeza, kushanga mduu ni saminu, na minga mdudu uka aminu uka ya zenishuzaha nyu, zenishuzaha heli, yoti ikihangu, hamushta swab, mtawa hajabanu, ladimani kubali, na mina mzewa hangu ya luna kalimadzimba, Yanze ya zambibano, mkau mwengoni mwemakahi mwe ya humji honu, shaka mjua ukakae anu wa swaliwe imamuyo soka mzima, shai haanza, jeshele zize mnama adendoki kilike mzima haruma sisi ya kuladi mkiha mwambia ni kajamwaba, na mtafago wali, rirengewe shikadeka zima bibi, mwazi mshini, mzi wangu baba mazeni, mtafago wali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي من ربي فوز وتكفر وزمالي وأنوان ما إسلام وحين تنانسى وحين غزلك من يكون ما شهد ما قولي بحر وما قولي هرب مجويواني يكون مجويواني يونو Armoniaoni za kisoka mjiwe banyo. Jasa mpozimioni ndo nangaji anga. Mambia nuka undo mji ka undo mji wa mwandu ahimi tsame huli. Undo mji wa mwiso ahimi tsame huli. Undo mji ka wo wo hamba kweli zija sabuzi. Ika wo ambi wa ozo, ozo ne umiso hajo sha wo kwa libi njema. Haukaya umji unu, Haina mdu ya utiniyani ya ujaatahe haja mwezi mga mkubaliani. Asukiru mbiyanu kaharume maperezila ya abira. Nema depute ya abira. Nema guvurineri. Nese ministri wanti pia wafanya siasa wajabu mji juhanu wanti pia. Haina mdu ya mji juhanu ya atia ni ajaonde luwa. Kahaya hajika mbiyo rosha mwezi mbe humba. Shabanu umambo wakuzi ya mru usihao. Ushizia umru. Zitendana duwa. Afunga mwambia nuka. Heze kalime kaundo mwaziri haba. Kwa ujamtae umjiwe wani. Kwa uomba duwa miezi mguara unisi masilamu wa hekumor kamili. Loharu moswangefu. Itwana muhu, itwana mtutu, itwana mme, itwana mshe. Wanada mwantipe wangamili obari na utahe maesha maziri kaundo ya loharu mwekumori ya pili. Nuwana hatua So mabonze wazizaha unopeba wa huzaze ntuzine mihogo wa wabahiza wenda wa soma wa jaware jio mihandajuno numavani. Walisikiteo sila wazaya. No watu soma walengu watu kwa mhazini wafanyo hazi. Sha wa masharuti hukayaya raisi ya ntualia jemfu macho. Hukamu nyezi mwe kanga mize shumbe shahahi yungu uwe macho hamuwe mashishiyo hamtowa ili hamu. Yemfuro. Abunge, gamona izari hunda, ukanga sini harumama hawa, kume ya kamili, rangu azali hakaanti, haruma ya kumori kamili, tabati mdu ya kana mnambeho kanda juu ya hiba. Hauka hata ndema buzi ya kumori kamili, ya kumori pia wabazaza kaki.
Nguawo Mondiani Nguebao Waburoli Bangwe Waunovinyo Zunungwezo Sonti Tanganzo Na wangamushiyo Mwambanisi Shabu Badishari Kuhabano Nijolo Nde Dua Miezi Nguwa Sebi Nye Mekaundo Rizika Hawa Baizo Wezambi Hala Nguzoko Bali Hawa Miezi Mungu Kamjanya Zaki Miezi Mungu Wangitasu Mubi Habli Lahi Jamia Wala Tafara Ekaze Nyangizo Bazima Na Miezi Mungu Jwa Saidiya اللهم إنك كنت قلت الحق فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني ويستجيب لي ولأمين على ذلك السجن اللهم إنك كنت قلت الحق أدعو ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين اللهم إنك كنت قلت الحق اللهم إنك كنت قلت الحق اللهم إنك كنت قلت الحق لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا بصيرا اللهم ها نحن مظلومين رفعنا إليك أكف الضراء متضرعين خاشعين متذللين أسألك باسمك المنتقم وباسمك القوي باسمك العزيز باسمك الجبار باسمك القهار أن تنصرنا على من عدانا وسفك دماءنا ونهب حقوقنا وشرد شعبنا وسفك دماء أبنائنا وشرد بعضنا اللهم أنزل عليه بأسك الذي لا يرد على القوم الظالمين اللهم أرنا فيه يوما أسودا كيوم فرعون وهامان اللهم أنزل عليه بأسك الذي لا يرد على القوم الظالمين اللهم أرسل عليه صاعقة من السماء اللهم زلزل الأرض من تحته اللهم يا قوي يا منتقم اللهم إنا مظلومين فانتصر اللهم إنا مظلومين فانتصر اللهم إنا ضعفاء وإنا ضعاف فقونا اللهم إنا ضعاف فقونا اللهم سدد سهامنا اللهم لا ترفع له راية ولا تجمع له كلمة اللهم يتم أولادهم ورمي نساءهم واجعلهم أموالا غنيمة للمسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.